unajisikiaje sasa hivi ndani ya miaka miwili karibu kila shindano ambalo unashiriki? Ndio. Ukitoa Arabia ile ambayo uliumia Enka dhidi ya Oilers. Kila shindano unaloshiriki wewe uko juu. Either top scorer, yani unakuwa kinara, top scorer, MVP, haijalishi ni ndani ya nje, ndani ya nchi au nje ya nchi. Unajisikiaje kama mchezaji? Mimi kwanza najisikia vizuri na napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sichoki. Unajua kuna wachezaji, kuna tofauti ya wachezaji. Mchezaji mwingine unakuta kwa mfano sasa hivi sikawa MVP mashindano haya ameshachoa, yani naona hii inanitosha. Mimi kinachonifanya au si moyo wangu si upoje, yani sichoki kwa kila siku naonekana, ndio kitu ambacho kinanisaidia sana. Kwa hiyo nikisema maana sichoki na maana kwamba yani nafanya jitihada, mwaka huu nilifanya hivi nikachukua hivi, ngoja mwaka unaofuata niongeze juhudi ili niendelee kuchukua. Ndio maana unakuta kila shindano ambalo linakuja mbele yangu nakuta nafanya vizuri, kwa sababu unaona ile iliyochukua ishapita, ile watu washaisahau, na binadamu sisi tumeombea kusahau. Kunaona ile ishapita nishaisahau, ngojea hii hapa ya sasa hivi ambayo watu wapo, hii ndio naitaka hii. Kunaona ukuta ile determination ambayo niko nayo na nguvu ambayo niko nayo ya kuwaza kitu kama hicho, nakuta ndio kila shindano ambalo linakuja nafanya vizuri, liwe shindano gumu liwe rahisi, utanikuta tu kwenye category fulani nipo. Aiza ni mfungaji bora, aiza mchezaji bora. Kwa hiyo yani sichoki. Unaupenda ushindi kiasi gani? Kwa sababu hiyo ni kwamba uchoki kufanya vizuri, lakini unaupenda ushindi kiasi gani kwa timu? Napenda ushindi kwa sababu timu inaposhinda ndio unakuwa kwenye category tofauti. Umeona bwana? Kama mwaka jana kwenye NBL timu yetu ilishinda, nikawa mfungaji bora, nikawa mchezaji bora pia. Kwa timu inaposhinda kuna advantage kubwa sana ya kwanza mchezaji bora inatoka timu ambayo imeshinda. Na ushindi mimi naupenda sana kiukweli. Na ndio maana ukiangalia mashindano mengi ambayo unashiriki ukitoa ya nje ya ndani unakuta tunafanya vizuri. Miaka minne mfululizo sijawahi kushiriki shindano la ndani afu timu yangu haijafanya vizuri. Timu yote ambayo unachezea. Aiza nimechezea kwenye Sprite, nitahakikisha bwana timu yangu tunashinda kwa sababu ndo nimezoea hivi. Kitu kama hicho.